Hi guys, welcome to Gabo Encounters TV. My name is Eunice. First of all, I want to thank you everyone who has already subscribed. And for those who have not yet pressed the subscription button, please do it and don't forget to tap the bell. Thank you so much. Leo topic yetu ni very interesting. Mtacheka muishe. I want to tell you about my first time. I mean my first month kuwork as a kadama. Kadama ni housemaid. So nisha already waambia job yangu ya kwanza ilikuwa Jordan. Nikawaambia on my previous video venye nilikaribishwa. So nataka kuambia zile dramas nilifanya kwa hiyo first month before nishikanishe yaani kazi yangu kwa hiyo nyumba. You know, sikuwa nimework tena kama mbot nikiwa Kenya. So ilikuwa mara yangu ya first. And in fact, it was very, very tough. Juu for one, ujazoea kuitaitwa. Warabu ni funny. Each time unaambiwa, Eunice, come, bring water. Kaburata ulete maji, Eunice, come, turn off the light. Eunice, come, do this. Eunice, come, you know. Yani unapanda stairs, kuteremka kaburata, ufike ushaitwa, fanya hivi, fanya hivi. So kichwa ilikuwa ni kama inachizi. And then, zile vitu nilivunja. He, vikombe, na glasses, na coffee cups, na side plates. Manze nilivunja mob. Iyo mwezi hata sikuwa nafikiria nitapewa salary. Kwanza I remember first incident. Nilienda kufungua kabati ingine hapo hivyo niliona. Nikitafuta sabuni. Sikuwa nimeshikanisha mali vitu weko kwa hiyo nyumba. So mienda kufungua hivi, niangalie kama sabuni zimekwa huko. Ah, grasses zinaniangukia, 6 of them, hadi chini. Madam si akaitwa na kelele, kukuja akaangalia. Alinikerelesha, akiniambia ujui hizi vitu ni expensive. Kweni umekuja hapa uniharibie kila kitu. Huo mama alikuwa mpigaji kelele number one. I used to say mamangu ndiye anajua kupiga kelele, kumbe nilipata kuna wengine wakali. Tena nakumbuka first day yangu sasa kuambiwa nioshe hiyo nyumba. Hakukuwa mtu, there was no one in that house, I was all alone. Sijui mzee alikuwa ameenda wapi, mama naye alikuwa ameenda shughuli zake, watoto walikuwa ameenda job. So mi kwenda kuosha sitting room, kumbe tiles ni zile zinakaa mbao. Ni tiles, but mi nilikuwa nafikiria ni mbao. Nikakumbuka niliambiwa kuna kitu moja, kuna sprayer moja ya kuspray kwa mbao, alafu ati unapanguza na ka sponge. Nikachukua hiyo, ilikuwa ni Praid. Mimi nikachukua nikaspray kwa ground yote, nikachukua ka sponge, yani kale ka sponge hivi kakuosha vyombo. Sema kupanguza. Nilichoka, haki hata mimi nilikuwa ng'ombe. But after nili finish, it was sparkling. Kulikuwa kuna shine hivi. So madam akakuja, alafu kulikuwa kuna slide. Akakama akaniuliza, did you print here? Yes, with what? Kakimbia chini nikamuleta hiyo page na ka sponge. I remember, but this one is for wood. Some was wondering, wood ina see floor bado ni wood. Ama, akatingisha kichwa hivi. Kasama, oh my God. Yela, quickly, go bring water and put soap. Kanambia clean up na water na sabuni. Nikaosha. Tena siku ingine bado nikifanya kazi zangu tu huko, ninaosha bedrooms. Mzaindi huyo akaniita, Eunice, come. Akanipea shati ya white. Akanambia, take this, iron it for me please. I want to dress it because I'm going for a meeting. Mimi nikachukua shati, nikaenda. Round 3 ilikuwa karibu na room yangu huko chini. So mimi nika iron tu pole pole, then kasikia kwenda kususu. Kasema acha niende nisusu, alafu nikuje nifanye nini niendelee ku iron. Kumbe badala niache pasi imesimama hivi, niliacha imeralia shati hapa hivi kwa mfuko na mimi sikujua. Nikaenda nikasusu, then kasema acha ni freshen up, jinanuka sweat. Nilisikia mzee ameniita units mingi karibu 100. Akanambia, is something burning down? There's bad smell coming up here. Kufungua mlango hivi, kuangalia hapo hivyo kwa hiyo round 3, hapo mali nilikuwa napigia pasi.
shati ya mzee ina burn, inatoa moshi. Kai nilishika kichwa hivi, nikasema oh God, I'm done. Leo lazima nikufe. Alikamhadi huko chini. Wacha apate shati imechomeka, na ndio shati alikuwa anavaa akienda meeting. Sijua alishindwa niileta ng'ombe ama niileta mtu. Aki alijam. Alipiga kelele. Nilisikia kukufa. Nilijaribu kumwambia pole. Akanambia sorry, can't solve anything for now. You've already spoiled it. Akanambia it's very expensive. I bought it from Turkey. This one is not from Jordan. Mwanzi hata mimi nikasema, sijui ni shatani mgani ananifuatafuata huko. Lakini, okay, I broke a lot of things. Paka nakumbuka niliona hii kettle ya kuchemsha maji ikiwa na uchafu tu siku moja. Nikasema, acha nioshe. Kabundi huyo, nikaiweka kwa sink. Nikachukua steel wool, ilikuwa silver. Nikasugua, ikashine. Madam saa saba anakuja kuchemsha maji ya kupika mchele, anapata kitu haiwaki. Akanambia, Eunice, come. Did you clean this? Yes. How? Kamambia nilieka kwa sink. Oh my God. Wacha tena apige kelele, guy. Na ye na mimi sijui ni nini. Sijui kama ni ushamba. Aki ilikuwa crazy. Alipiga kelele like 1 hour. Mi nimezuba tu hivi. Sasa nasema, nitafanyaje. Akanambia, your work here is cleaning the rooms, cleaning the house, washing dishes, but anything else usiaifanya. Kabroja niuliza nifanye hii ama nioshe hii. Nikasema okay, pole. Lakini niliendelea kuvunja tu vitu huko. Kai na kufua nguo, nina mix zote both colored na white kwa mashini nikiosha. Nikienda kuzianika zote zime breach. Madamu wake alikuwa anapiga kelele every day. Lakini sasa ile yenye ilifanya I feel ku give up. Nakumbuka ilikuwa Friday. Akaniambia nioshe hizi marait, hizi zinakuwa zimewekwa juu. Nichukue ngazi na kakitambaa na glass cleaner. Sasa mimi si ninaenda kupanguza, but nilikuwa na shake. Mimi niko na phobia ya kupanda juu. Kenya hata miti sipandangi. Na sitaki kumwambia eti ninaogopa kupanda juu. Naogopa reaction yake. Tena alikuwa anafanya kwa army. So alikuwa no nonsense. Sasa mimi nikapanda kwenda kushika hivi kamoja nipanguze. Sijui nilisikia aje. Kama nitaanguka, nikashikilia hiyo ingine yote hivi. Within no seconds, yote ilikuwa chini. Imevunja hadi rights. Ile boom ilikuwa hapo. Ni kama kulikuwa na bomb. Walikuja wote, mama, baba, watoto kuangalia mess. Madam alitingisha tu kichwa hivi, akanipigia kelele na akanifukuza. Akanambia, this month I must deduct everything yenye umevunja kwa hii nyumba. I must deduct. So mimi nilikaa tu hivi na kushikilia tu tumbo yangu hivi, nikasema wa yenye hata mimi nimevunja. So hata nisipolipo hata dururu moja, it's fine, sijali, ni makosa yangu. So mimi hata venye ndi mwandili ifika mzaya kaniambia kama tunaenda kutuma pesa zote ama nachukua zingine. I was shocked. Kamwambia, but madamu alisema this month unani deduct zile vitu zote nimevunja. Akaniambia, no, we cannot do that. But please, be careful with your work. Don't break anything here in this house. You've already caused too much damage in this house. And that was it. Tukaenda, tukatuma do, na nikaambia tu Mungu asante. So guys, thank you for watching. And as usual, mi wimbo yangu tu ni moja. Subscribe, like, and comment. Bye. Thank you for your support. Bye guys.